Unasema tunataka change. Kama tunataka change, tuambiane ukweli. Kuna nchi inaitwa Rwanda. Hao watu walikuwa na ukabila, na ni kabila mbili tu. Watusi na Wahutu. Walivurugana, wakavurugana, wakavurugana, wakakata vichwa. Mpaka ukienda Kigali, the capital city of Rwanda, roundabout, kama imewekwa pale nini CBD, wameweka pale vichwa za kitambo, zile zenye watu walikufa, yani wajone, mtu unajionea vita inakukumbusha, 1994. Mpaka saa hii Rwanda hakuna ukabila na watu wanaendelea, hiyo inchi saa hii imeendelea. Mpaka siku hizi ukiona mpira, Premier League unaona pale, visit Rwanda. So kwa hivyo ni inchi imeendelea. Na ninaona ni kitu mumeleta hapa wapi? Kenya. Lakini mimi nasema hivi, tuko na ripoti mingi sana. Truth, Justice and Reconciliation. Tuko na nini Injustice Report. Tuko na Ndumu Report. Hizo vitu zote, kama mnasema tunataka change, hizo vitabu zifunguliwe. Na hizo vitabu zikifunguliwa, hii town hii, Nairobi yenye tumekalia hii, itakuwa rearranged upya. Kama tunataka, hii itakuwa rearranged. Tutakuta mtu ako na ploti, na ukimuuliza uliipata haje. Ana hata answer. Na utakuta ni watu wengi wanatoka region moja. Lakini ukimwambia receipt za shamba hii, ploti hii, namba hii, iko wapi? Ana. Kwa hivyo tukisema tunataka change, we want total change. Tuache kudanganyana hapa. Tuache kudanganyana kabisa. Kama tunataka change, we want total change. Hapa juzi kulikuwa na Gen Z. Wakaleta issue. Cabinet ilikuwa imechukua watu wengi majority. The people from Kikuyu community and the Kalenjin community. Hii wengine walikuwa kidogo kidogo. Sasa wakati Gen Z wameenda maandamano, ikakuja changes. Wakaongeza kidogo Wajaluo, wakaongeza kidogo Mombasa, wakareplace. In fact, wakareplace kule Western Ababu, wakaweka tena mlio mwingine. Huku Mombasa pia wakareplace. So hakukuwa na changes. Lakini tuliona pale kwa cabinet, watu ambao wako kwa hiyo composition wengi ni kutoka kabila wa Kikuyu. Kama watu wanataka total change, awe ni wana advocate change. Mimi naweza address Musalia na Wetangula nikasema hapana. Kwa nini mnakaa kwa hiyo cabinet na mko wengi? Mbona Mturukana hajapata ama Mmasai? We give you a challenge. Watu wa kutoka kwa mlima wa Kikuyu, mwambie hao watu saba ambao wako kwa cabinet, mudonate hata nyinyi hizo zenyu kwa kabila zingine. Hapo ndio tutaanza kuona kwamba watu wameanza change. Hapo ndio tunajua sasa change tunaendelea vizuri. Hapo tunaona sasa tuko kwa ukweli. From there, tusema hapana. Sasa tubadilishe katiba. Tukishabadilisha katiba, imebadilishwa, tubadilishe ways of governing. Tukishabadilisha ways of governing, itakuwa vizuri. Ndio huyu babu wino mwenye nasikia watu wana advocate, aenda asimame ugavana Kirinyaga ama Nyandarua. Alafu ule governor mwenye ako huko Mkikuyu aenda asimame Kakamega, maana Waluya pia nimeona wakisema wao wako liberal wananga ukabila. Aenda asimame wapi? Kakamega. Mturukana atoke hapo, mwenye ako Turukana aenda asimame Mombasa. Hapo ndio sasa tutasema we are genuine. Tunataka nini? Total change. Lakini kama tunadanganyana hapa, mimi ni Mluya. Na kama mtu anasema mimi si Mluya, basi mimi ni Msamia. Tuache kudanganyana. Waluya tuko sub-tribe 18. So kwa hivyo, Mr. Speaker, tuache kudanganyana. Hapa, lazima pahali penye kuna demokrasia, with the system of governance, ikifika 2027, kila mtu atajiria arrange tu kwa mtu wake. Hata Waluya wanasema tu wao wanakuanga liberal, wanadharau Musalia, wanadharau Wetangula hapa ati afai. Na mimi naona Musalia ni leader wetu kule Western, Wetangula ni leader wetu. Ikifika wakati kama wataona wameudhika sana na Musalia na nani, watafuta jirani nani? Raila. Raila ni jirani, na Raila anaongeanga Kiluya na Kijaluo. Kwa hivyo wataona hawa si watu wametuudhi.
Walikuwa kwa serikali wajatuletea chochote, wamekuwa siji kwa nini, sijua wajatutafutia kazi Amerika, watarialeni kwa nani, mbona wasijirialeni basi kwa kabila ingine. Sijaiona Muluya akipigia kabila nini, akipigia hizi recent election, wakichukua kura mingi kupatia mtu mwingine kando na Raila. Meaning that these people pia wako na ukabila. Pia wanaangalia mtu gani ambao wako karibu na wao kidamu ama kicultural ama kiutengano, wanaishi vipi. As I conclude, wanajua watu walikuwa na meza hapa time, lakini anyway, because mimi naanza kusema ikweli, even mimi am truthful man kama Gachagua. Watu wanaonanga mimi am also truthful man. Mimi nikitangaza hapa, nimeona watu wengi hapa wakiongea mambo ya Gachagua, ya Gachagua, ya Gachagua. Kwa hivyo ni kumaanisha watu wanajidanganya hapa that we need total change, lakini Gachagua ndi wana advocate hapa. Mimi na advocate William Samuel Ruto. Mimi ni Ruto. Mimi ni wa Ruto. Kuna uchanja. Mimi ni wa Ruto. Ruto mbele na nyuma, mimi ni wa Ruto. Ruto sisi tunasonga na yeye 2027. Penye Musalia yuko, Raila yuko, Ruto yuko, Wetangula yuko, hapo ndio tunaenda. Nimeshukuru bwana Dan Rai. Leo amesema kwamba leo nimekolea ama nimetulia. Kwa nini nasema nimetulia? Unajua utamshukuru baadaye mjenda. Nasema imagine basi yangu. Mimi nataka kusema hivi. Kuna msemo mmoja ambaye nakuwa kwenye Korani. For the first time naambia ambaye kitu ambaye iko kwenye Korani. Inasema kwamba ni sura iliteremka wakati wa asiri. Inasema Mwenyezi Mungu aliapa mwenyewe. Akasema na hapa katika hii asiri mwanadamu yuko katika hasara. Ila mwenye kuamini atende yake na akatazane maovu. Mimi nimekaa pale nilikuwa nimesikitika sana. Kuna wa Kenya I complain kwa mtu ambaye anatenda haki na akatazana maovu. Mheshimiwa Gachagua anatenda haki na anakataza maovu. Makosa yake unashindwa ni gani? Tunasema kwamba umoja ni nguvu. Kutengana ni udhaifu. Gachagua anasema tuungane kama familia yetu. Ndiyo tutembelee wengine tukua united. Alafu na wewe unasimama huko kando ukisema kwa watu wa mlima, hata watu wa lake ama watu wa mito, lakini wanaungana, makosa yao ni gani? Hiyo kuungana kwao, kwani wana threat gani? Kwani wanataka wao divided kwa nini? Jiulize hiyo maswali kabla hujaanza kuongea. Kisha baadaye uelewe kwamba katiba yetu ya Kenya nasema nini? Chagueni mmoja arepresent shida zenu katika parliament, katika government. Gachagua anarepresent shida za watu wa Mount Kenya. Kwa sababu hao ndio alimpendekeza hapo na akamwambia basi, although nyinyi ndio mmekuja na kula mingi, wacha tuweke chama ni pande nyingine. Na tuelewana naye. Na wakafanya mambo zao. Makosa yao ni gani? Surely. Unaambia kwamba mgala muue na akimpe. Kwa kweli naweza kuwa una chuki, wivu na kiburi. Lakini heshima wengine ndio waheshimike. Kwa sababu unaambia kwamba respect is true traffic. Heshimu watu waheshimiwe. Kwa hivyo wale ambao wanabayuka na tamaa na chuki, tafadhali mwekeni kando, wale watu wanaendelea vizuri na wanaendelea kwa njia naye paa. Nikitaka kumaliza mimi sitaki niende sana. Kwa anybody mwenye akili timamu aheshimu Gachagua. Wote ambaye kuna akili timamu aheshimu Gachagua. Na naanza kuwapatia kitu kama prophecy. Come 2027, Mungu akitujalia inshallah tufike wakati huo. Nawaambia hivi. Hiyo hao watu wote ambao wamefungua mdomo kama speaker, amini usiamini, watakuwa kisema kwamba waliokuwa wabunge wa Kiaru, waliokuwa mbunge wa Kikuyu, kwa sababu hiyo tu kiti ya Kikuyu imekuwa watu wengine kama kina Mwite ambaye tunawakumbukanga. Wenye hiyo mdomo umekuwa na watu kama kina Kabogo
ambaye alikuwa na uwezo akiongea na kwambia naweza deal na wewe mpaka waende kaburini. Lakini sasa hivi tunasemanga aliyekuwa mbunge wa Juja. Kwa hivyo sasa hii mdomo ambayo mko naye tumeikuiona na wengi. Tulikuwa tumeona kina Katuku ambaye alikuwa amefungua mdomo kama spana. Today tunasemanga aliyekuwa bunge. Kwa hivyo ole wako kama umefungua mdomo sana. Nikimaliza. Kasagwa anakuambia tu neno moja. Wewe kama unataka ujinga, tabirikana ujinga. Na uelewe unapocheza naye jamaa amekuwa ndio na anajua kudili na watu vile ambao unastahili. Na hata kuchaguliwa pale hakuchaguliwa kwa urais. Alichaguliwa kwa masukumana. Ni mwanaume ambaye anasema cheza na matiti ya mamako. Lakini usijaribu kucheza na magende ya babako. Kwa hivyo sasa mtu yako ujue utatofautisha nini. Wacheni waambie jokes ambaye mko naye. Kuna jokes na viganga mahali wanaume wanakuangalia na utakayopata hautasahau. Itakuwa hata nakumbuka miaka 20 ijayo unalia ni kama umekosea siku hiyo. Asante, Mungu awabariki.